Mtazamaji, inaonekana kwamba vita dhidi ya Pastor Ezekiel Odero wa New Life International Church hapa nchini havitaweza kuisha hivi karibuni. Sasa hivi habari ambazo zimeweza kutoka kwa serikali ni kwamba yale maji, holy water, ambayo waliweza kutoa kwake Pastor Ezekiel Odero mnamo siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 5, kipindi ambapo maafisa wa kutoka kitengo cha DCI waliweza kushambulia maji hayo, sasa yatachukuliwa kwa mahabara ya serikali, ukipenda laboratory, kuweza kufanyiwa uchunguzi zaidi. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba upige subscription tuweze kusonga kwa utaratibu. Katika habari ambazo zimeweza kutoka kwa tume ya DCI, mpenzi mtazamaji, ni kwamba yale maji ambayo yaliweza kutolewa katika kanisa la New Life International Church mnamo siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023, kipindi maafisa wa Anti-Terror Police Unit ATPU kutoka kitengo cha DCI walipoweza kushambulia kanisa lake Pastor Ezekiel Odero na kuweza kuchukua maji ya holy water, wakaweza kuchukua handkerchiefs za white pamoja na computer drives, vyote vitaweza kuchukuliwa kwa mahabara ya serikali kuweza kufanyiwa uchunguzi zaidi, kuweza kuona iwapo kuna kitu ndani ama ni original. Yani tunasema kwamba ni original. Kitu cha kwanza wamesema kwamba yale maji holy water watayachukua kwa mahabara ya serikali waweze kuyapima kama kunacho kitu ambacho kiko ndani, alafu wachukue handkerchiefs wapime kama ni yani haina kemiko yoyote, jinsi ambavyo ripoti imeweza kutoka kwa serikali. Hii ni baada ya pasta huyo kuweza kufika katika afisi ya tume ya DCI mnamo siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 5, na hakuweza kuambiwa chochote, jinsi ambavyo alikuwa ameambiwa kwamba awe akiripoti mara moja kwa mwezi katika afisi ya DCI, kipindi ambapo aliweza kutoka katika jela ya Shanzu. Sasa hivi tena Pastor Ezekiel ameweza kuomba serikali kuweza kuacha kumzungusha kwamba wanafanya upya uchunguzi wa televisheni yake ya Televangelism TV. Kwenye habari ambazo zimeweza kutoka ama kwenye habari ambazo zimeweza kutoka katika mahakama ya Mombasa Law Court, Pastor Ezekiel kupitia kwa mawakili wake waliweza kuwasilisha kesi mahakamani kwamba serikali iache kuchunguza televisheni yake, kwa sababu kile ambacho anahubiri kwa kanisa ndicho hicho ambacho kinahubiriwa ama kinapeperushwa moja kwa moja kupitia kwa televisheni yake. Hivyo basi serikali haipaswi kumchunguza sana sana, kwa sababu yeye anahubiri kitu ambacho kinaonekana. Pastor huyu aliweza kusema kwamba mnamo tarehe ama kuanzia wiki hii, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, atakuepo Machakos, kisha tarehe 9 pamoja na tarehe 10 atakuepo pande wa Nairobi Kasarani, ambapo sisi kama Kenyan Media tutakuepo mara moja ama tutakuwa one on one kuweza kukupeperushia kila ambacho kinaendelea pale, kipindi ambapo pastor atakuwa anahubiri injili. Baada ya serikali kuweza kusema kwamba yale maji holy water ambayo waliweza kuchukua kutoka kwa kanisa lake, kwamba wataweza kuchukua kwa maabara, yani laboratory, kuweza kufanyia uchunguzi zaidi, Wakenya wameweza kutoa maoni. Kama Mkenya yule ambaye anaitwa Gloria Frank aliweza kusema kwamba this man should be left alone, it's not really clear what his offense is, mara money laundering, mara fake doctrine, mara sijui church haijasajiliwa, sijui kufile, whatever is issue, should just be left alone. Tafadhali anasema kwamba unajua pastor squeeze, yani wanamwekea vitu vingi, mara hajafile returns, mara anasema kwamba ahubiri injili ambayo, yani anahubiri injili ambayo ni tofauti na wengine, mara anasema kwamba ni money laundering. Yani sasa wanasema kwamba hawaelewi. Je, maoni yako ni yepi baada ya serikali sasa kuweza kusema kwamba yale maji ya holy water, yale madogo ambayo waliweza kuchukua, eti kwamba wataweza kuchukua kwa mahabara ya serikali kuweza kufanya uchunguzi? Ingekuwa ni vizuri uweze kunipea maoni yako na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Govt. Tafadhali na kuomba upige subscription na kuomba